Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby. Tutakuunga moja kwa moja. Maziko ya Khamenei yanaendelea. Naweza kusema kuwa yamefika karibu mwishoni, kwa sababu ni leo ambako kila kitu kinafika mwisho. Nilikuwa najaribu kuangalia maoni tofauti ya ulimwengu tofauti kuhusu kile kinachoendelea ndani ya Irani. Katikati ya maoni yangu na kile ninachokiona nikaja kugundua kingine kabisa ambacho huenda kimesababishwa. Yes. Watu milioni 15 mpaka milioni 20 wanatajwa kuwa wameshiriki kwa namna moja ama nyingine. Maybe namba ikawa kubwa zaidi ya hapo katika kuomboleza. Inawezekana namba ikawa ni hiyo au zaidi au ikawa chini, kwa sababu ndani ya Irani yenyewe ina population ya zaidi ya watu milioni 90 kama na 3. Milioni 93 baba, sio mchezo. Ni watu wengi sana. Irani na Turki na Uturuki ni nchi ambazo zinashabiana kwa karibu kwa idadi ya watu, zinataka kufanana kwa population kiasi, wanataka kufanana. Sasa watu milioni 93 wakikwambia kuwa watu kati yao milioni 15 mpaka 20 wanashiriki kwenye maziko haya, kilichofanyika ni kwa sababu mwili wake ndani ya Irani umetembezwa kwenye miji mitatu tu ndani ya Irani, na si kwamba labda maziko yake yalikuwa yanapita barabarani. Unajua kama sisi kwetu hapa wakati wa Magufuli tunaona walisafiri pia kwa barabara baadhi ya maeneo, kama maeneo ya kanda ya Ziwa, eneo kubwa lilikuwa ni barabara, watu walijipanga barabarani na nini. Sasa hawa wamekuwa zaidi wakitoka mji mmoja kidogo, wakimaliza wanaenda wanapanda ndege wanakwenda. Na ndio maana tumeona hata ilivyokuwa upande wa Iraki, Karbala na Jaf yote mtumia ndege kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili. Sasa nilipokuwa nikijaribu kuangalia maoni tofauti ya watu mbalimbali duniani, iwe wachambuzi, iwe raia wa kawaida, kuhusu kile kinachoendelea, mmoja alisema hivi: ukweli ulio wazi kuwa hakuna mtu ambaye amefanya uovu duniani akaweza kukusanya watu milioni 15, milioni 20 waje kwenye maziko yake. Hayupo. Hakuna mtu mwenye hiyo historia, hayupo. Ujumbe unaotumwa na hawa watu ni ishara iliyo ya wazi kabisa kuwa huyu mtu hakuwa kwenye ile picha ambayo ulimwengu wa magharibi ulikuwa umetupigia kwa macho yao au kwa kile walichotaka wao kiwe. Ukweli unabaki tu kuwa ni huo. Huyu mtu anabaki kuwa alikuwa ni kipenzi cha watu. Ndio maana maelfu ya watu, mamilioni ya watu wamejitokeza katika nchi tofauti, yani katika nchi tofauti, kwenda kwa ajili ya kushiriki, angalau na mimi niwepo katika historia ya huyu bwana. Si jambo dogo. Hii ni ndoto ya kila mtu. Mara nyingi inakuwa vile. Ndoto ya wanasiasa, ndoto ya watu maarufu, ndoto ya watu wenye fedha, ndoto ya watu wengi kuwa nitapokufa niwe gumzo kama hivi, yani kuwa sasa hili gumzo huenda ndio liliozua ya kuzua. Tunabadili hadithi, yani tunabadili upepo, kutoa tunaupeleka sehemu moja. Nimewaambia mara hii katika katika hii vita kulikuwa kuna matukio hayo. Wakati Irani wanapokuwa kuna jambo lao wameliweka kwenye airtime ambalo ndio litakuwa mjadala, unaona upande wa pili wanazua la kwao ili kufunika lile. Unajua sisi hapa kwetu kuna kile kinaitwa kick, alafu unaua kick. Yani mtu anaanzisha alafu unaua kick. Yani mmoja anaweza kaanzisha kitu alafu mmoja wa pili akajibu ili kufunika kile cha mwenzake wa kwanza. Yani kisije kikanani. Nilipozungumza na wewe nikakwambia kuwa Irani wataitumia hii nafasi ya maziko kujiweka kwenye nafasi nzuri kabisa kisiasa. Rafiki yangu mmoja aliniambia, no, sikubaliani na wewe kusema kujiweka kisiasa. Nikamwambia it's okay, ndio maana tuko sahihi, kwa sababu kama wote mtakubaliana kile ninachokisema, maana yake kuwa kutakuwa na shida sehemu. Yani kuna akili zimesimama sehemu. Hii inakamilisha ubinadamu wetu.
pale tunapobishana kuwa no, mtazamo wako sikubaliane nao, lakini nilitetea hoja yangu, nikamwambia kauli yangu ya kusema kuwa kujifaidisha kisiasa si kauli ambayo unaweza kusema kuwa ni dhambi. No, sio kuwa ni kauli ambayo inaakisi kuwa ni dhambi. No, wanaitumia nafasi. Irani ni nchi, Khamenei ni mtu, nchi, taswira na kila kitu. Unajua ulimwengu wa magharibi unalipa mamilioni na mamilioni ya fedha kwa ajili tu ya kuchukua hadithi ya dunia, yani kuikamata hadithi ya dunia iwe upande wao. Ni juzi tu hapa niliwasomea bajeti ambayo Israeli alikuwa ameipeleka ndani ya Marekani kwa ajili ya kubadili simulizi na hadithi. Leo hii mtandao wa TikTok ambao ulikuwa ni mtandao huru sana kama mnakumbuka, ambao ulikuwa ndio unatoa kila kitu kinachoendelea, karibu 80% ya masuala yote yaliyokuwa yanahusu Gaza yamefutwa. Kwa sababu gani? Hii ni mitandao pia ya kibiashara. Israeli anaingiza fedha kuhakikisha kuwa story nyingi zinazowahusu wao zisionekane na watu. Ndio maana kuna wakati nawaambia kuwa kuna vitengo vile vya propaganda. Kitengo cha propaganda, watu wanaenda kusomea propaganda. Yani mtu anaenda kusomea propaganda ni uongo. Yani badilisha hadithi, nyekundu iwe blue na ilazimishe iwe. Yani kuwa naposema propaganda, yani kuwa propaganda ni kwenda kubadilisha uhalisia uwe kinyume. Hiyo ndio inaitwa propaganda. Sasa watu wanaenda kusomea hivyo vitu, yani kubadili hadithi na simulizi, kile unachokiona, ili watu ukiwaambia wanasema unakataa, halafu utetee kwa hoja. Yani lazima, yani propaganda ni sawasawa, kiasi inaweza ikafanana na kazi anayoifanya mwanasheria. Mwanasheria anasomea kazi ambayo kuwa kuna wakati anatakiwa atetee uongo, hata japo ukweli anaujua, lakini katika uongo wake aujengee hoja. Ndio inavyokuwa. Mtu anamwambia mteja wake, nipe uhakika, tukio ulilifanyaje? Mteja anamwambia, uhakika kweli niliua, ikafanya hivi na hivi na hivi na hivi, sasa tunafanyaje? Hapo kitachofanyika wewe utakana, halafu mimi natunga hoja kwenye hili, ilikuwaje hapo, ikawaje? Kwa hiyo anatafuta kubadili hadithi ya ukweli kuipeleka kwenye uongo. Same to propaganda. Propaganda unapaswa ukatae ukweli na ulete propaganda. Sasa si bure. Yani unajua sisi tuna ile, unaweza ukaa kusema huyu mtu hana uzalendo. Hiyo ilishapitwa. Watu wapo kazini, hao wanaoitwa wanatetea uzalendo, hao wanaoitwa kuwa wanakataa, hao wanafanya nini, wote wapo kazini. Ni kazi maalum za watu. Nilizungumza mwaka jana, nadhani nakumbuka, mwaka jana wakati nani alisema, mwaka jana alisema Yair Lapid wakati anatoka Marekani akaenda Israeli. Alivyorudi Israeli akasemaje kuwa tumepoteza marafiki wengi, hata waliokuwa wanatuamini ndani ya Marekani tumepoteza. Akailaumu serikali ya Netanyahu. Kwa lipi? Alilaumu kwa kusema kuwa hii serikali imeshindwa kurudi kwenye nafasi tulioiacha sisi. Nafasi ipi? Nafasi walioiacha wao wakati walikuwa madarakani, kina Naftali na kina Yair Lapid, kuwa wao waliwekeza mno kwenye propaganda. Anasema kuwa tuliwekeza fedha nyingi kwenye propaganda, yani kucheza na vyombo vya habari, kupeleka hadithi zile tunazitaka. Sisi tuliweka bajeti za kutosha, wao kwa nini wameshindwa kuweka hili? Yes, kwa sababu ndio dunia ilipo kuweka hivyo. Sasa pale unapoona kuwa mamilioni ya watu wanaingia barabarani kwenda kwa ajili ya maziko ya mtu ambaye tumetumia miaka mingi kumchafua, sasa tunaiondoaje hiyo hadithi? Inabidi tubadili upepo wa hadithi. Ndio maana unaweza ukahisi kuwa mashambulizi sijui ni nini, yote hiyo kuigawa simulizi. Yani tuigawe simulizi itoke sehemu moja kwenda sehemu ya pili. Ndio hicho kinachofanyika, na ndio maana unaona vurugu kubwa inatokea kwa sababu hadithi hii kwa nini inachukua? Niliwaambia kuwa wakati ulimwengu unafuatilia maziko ya Khamenei Irani watajaribu sana kuonyesha ulimwengu yale walionayo ambayo huwa hayaonekani mara zote, kwa sababu mara kadhaa wanahabari hawafiki au hawaendi kwa kile ambacho kilichopo, au huenda wanahabari walioenda wakawa na nafasi ndogo sana ya kuzungumza, kueleza yaliyo ya Irani, kwa sababu hakuna mtu anafuatilia habari wakati huo. Lakini mara hii ni fursa kubwa, kwa sababu ulimwengu unafuatilia habari. Tunaweza tukawatumia wanahabari kueleza sasa watu kuwa kwetu tuna hili,
kwetu kuna hili na hili na hili na hili. Sasa tayari unaona kuwa hii hali inachosha. Wiki nzima watu wameamua kuichukua hadithi nzima watueleze tu vile vilivyopo kwao. Maana hiyo kuwa tutakuwa na hoja ngumu sana kuja kuitetea baada ya hapo. Yani hoja ngumu sana tutaipata kuja kutetea baada ya hili tukio. Kwa hiyo wakati mwingine tupunguze vitu. Yani wakati huu haya yanatokea tuyapunguze. Ndio hayo, unaanzisha drama, unaanzisha ugomvi, unaanzisha hiki ili angalau uigawe hadithi. Yani hadithi isibaki sehemu moja kuwa maziko ya Irani ukitoka World Cup tunakuwa Irani. No, sasa tunatakiwa Trump amesema atashambulia, Trump amesema wamevunja makubaliano, ni lazima tuonyeshe kuwachafua wakati fulani kuwa hawa sio wastaarabu. Nyinyi unamuona hivi, huyu mwizi sana, usimuone hivi. Huyu jamaa, yani lazima hiyo itokee katika wakati huu kuwa ni lazima tuitengeneze hadithi katika muktadha huu ambao watu wengine walikuwa hawahisi yani kuwa upo kwenye hiyo. Kwa hiyo katika maziko ya Khamenei ndani yake kuna hila za magharibi za kuhakikisha kuwa hamwezi mkaielewa hadithi moja, au haiwezi kuwa malize hili mkiwa na sifa kubwa. Haiwezekani nyinyi muonekane tu kuwa tofauti, lakini ukweli ulio wawazi, watu milioni 20 si mchezo. Kuna nchi zina watu milioni 2, kuna nchi zina watu 1.5 milioni, kuna nchi zina watu 500,000 tu. Maana yake kuwa walioshiriki kwenye maziko ya Khamenei ni mamilioni zaidi ya nchi. Yani unaweza ukachukua nchi zote ambazo anazishambulia pale, kuna nchi hazijafika watu milioni 20. Nenda Kuwait, nenda Bahrain 1.5 milioni, sijui nenda pale Kuwait, vinchi Qatar, UAE, hamna nchi na watu milioni 20, hamna. Yani maana yake unakusudia kuwa kuna nchi yani na zaidi ya nchi au nchi 2-3 zimeshiriki kwenye maziko bila shida. Sasa si swala jepesi, yani si swala jepesi, kwa sababu kuna wakati vyombo vya habari vya magharibi vimesema kuwa kilichokuwa kinatumika zaidi ni AI, yani inaofanya kazi ni AI, kukuza ile picha ya watu kuonekana kama watu wako wengi, lakini ukweli kuwa watu hawajashiriki kwa namna hiyo. Uzuri kuwa kuna wanahabari wa dunia nzima waliopo pale. Kwa hiyo wanatupasha katika muktadha nyingi ambazo ulimwengu wa pili unajaribu kutuambia kuwa sio kweli. Lakini tunaona sasa katika hiyo nadharia kuwa yes, hawa ni watu wa ukweli na wala sio hadithi wala sio simulizi. Sasa katika mashambulizi ya Marekani yaliyotokea hivi leo, inatajwa kuwa Marekani ililenga eneo la kiwanda cha nyuklia cha Irani kwenye mashambulizi ya Alhamisi. Vyombo vya habari vya serikali vya Irani viliripoti vikimnukuu naibu gavana wa jimbo la Bushehr. Maeneo kadhaa katika jimbo la Bushehr yalilengwa leo, ikiwa pamoja na eneo la kiwanda cha nyuklia, kambi ya kijeshi katika mji wa Chogadak na gati la uvuvi kusini mwa jimbo la Ehsan Jahanain, alisema, akiongeza kuwa hakukuwa na ripoti za majeruhi. Hii yote ilikuja baada ya wakazi wa Chogak, ambao iko zaidi ya kilomita 20, maili 12 kutoka kiwanda cha Bushehr, kuripoti kusikia milipuko kadhaa. Mashambulizi yamewahi kutua karibu na kituo cha umeme wakati wa vita vya Mashariki ya Kati. Mnamo Aprili, shirika la ulinzi la nyuklia la Umoja wa Mataifa IAEA ilionya kwamba mashambulizi karibu na kiwanda hicho yanahatarisha usalama wa nyuklia na ni lazima yasimamishwe. Kituo hicho cha umeme kilichojengwa kwa msaada wa Urusi kina mtambo mmoja tu wa kufanya kazi na mengine miwili yanayoendelea, na sehemu mbili inaendelea kujengwa. Urusi iliwahamisha wafanyakazi wake kutoka eneo hilo wakati wa vita. Kwa hiyo mashambulizi ya Marekani yalipiga kwenye hili eneo ambayo yalifanyika usiku. Imetajwa kuwa yalipiga katika hili eneo. Taarifa nyingine ambazo zimeendelea, ambazo zimeripotiwa kutokana na haya yaliyoendelea au kutokana na haya mashambulizi yaliyotokea, inasema hivi: waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Prince Faisal bin Farhan ameeleza kulani taarifa iliyotolewa na ufalme kulani mashambulizi ya Irani dhidi ya Kuwait pamoja na Bahrain. Wizara ya mambo ya nje ilisema mwanamfalme Faisal bin Farhan, na wakati wa mazungumzo ya simu alikuwa akizungumza na Sheikh Jarrah Jaber Ahmad Al Sabaha wa Kuwait, alisema kwamba
Saudi Arabia inalaani na kushutumu mashambulizi mabaya ya Irani yaliyolenga Kuwait pamoja na Bahreni. Maafisa hao wawili pia walisisitiza umuhimu wa kupunguza mvutano, kudhibiti mvutano unaoendelea na kufanya juhudi za kulinda usalama na utulivu wa eneo hilo, wizara ilisema. Irani ilianzisha mashambulizi dhidi ya Kuwait na Bahrain siku ya Alhamisi baada ya jeshi la Marekani kusema kwamba lilianzisha mashambulizi mapya dhidi ya Irani ili kuweka mlango wa bahari wa Hormuz wazi kwa meli. Ongezeko la hivi karibuni ni kukwamishwa kwa juhudi za kukomeshwa kwa vita. Huko Kuwait, angalau mtu mmoja alijeruhiwa kutokana na kuanguka kwa vifusi ambavyo pia vilisababisha uharibifu wa vifaa katika maeneo kadhaa, wizara ya ulinzi ya Kuwait ilisema. Kando na mwanamfalme Faisal bin Farhan, waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje wa Qatar, Sheikh Mohammed bin Abdurrahman Al Thani, ambapo walipitia maendeleo ya hivi punde katika mzozo wa kijeshi kati ya Marekani na Iran katika siku mbili zilizopita, wizara ya mambo ya nje ya Qatar ilisema. Prince Faisal bin Farhan analani mashambulizi yaliyofanywa na Iran kwa Kuwait na Bahrain. At the same story nilizungumza mchana, pale unapohamaki kwa ulipoangukia badala ya kutazama ulipojikwaa, sijui utakuwa nini, yani sijui unakuwa ni mtu wa aina gani, kwa sababu utakuwa ni kichekesho. Sitaki kuzungumza sana hili, nishayaeleza sana haya masuala ya tabia zao, kuanzia Arab League, GCC, kujifanya kuwa hawajui kile kinachotokea, ila wao huwa wanaenda kwenye matokeo ya mwisho. Lakini mara nyingi hata maneno yao, wangekuwa posti zao wangekuwa nafunga comment, lakini wakiachia comment huwa comment ziko wazi sana. Kuna mjadala ambao umeendelea sana kuhusu World Cup. Unajua, walivuruga kila kitu. Walivuruga Umoja wa Mataifa, wakayavuruga mashirika kama ya G20, wakavuruga G7, wakavuruga kila taasisi kwa sababu ya maslahi yao ya kijinga. World Cup ya mara hii ndio wameivuruga kabisa, kwa sababu hiyo kuwa bado wao ni wavurugaji wa kila kitu. Hakuna wakati World Cup imekosa mvuto kama hii, kwa sababu imekuwa na malalamiko yaliyovuka, yani yameovuka mstari. Sasa wabunge wa Ulaya wanataka uchunguzi ufanyike wa kamati ya maadili ya FIFA kuhusu rais wa FIFA Infantino, kuhusu kuondolewa au kuhusu kubatilisha kadi nyekundu ya Florian Balogun wa Marekani baada ya Trump kuingilia kati. Wabunge wengi wa bunge la Ulaya wanaunga mkono wito wa uchunguzi dhidi ya rais wa FIFA Gianni Infantino kuhusu uamuzi wa kumruhusu mshambuliaji wa Marekani Florian Balogun kucheza baada ya kufutwa kwa kusimamishwa kwake kwa kadi nyekundu hapo awali. Balogun alipata kadi nyekundu wakati wa ushindi uliopangwa wa Marekani dhidi ya Bosnia and Herzegovina katika kombe la dunia Julai mosi, uamuzi ambao kawaida ungemfanya akose mechi ijayo ya timu hiyo. Hata hivyo, FIFA iliondoa kusimamishwa kwake Jumatatu, ikimruhusu mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 25 kushiriki baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuripotiwa kuingilia kati na Infantino kwa niaba yake. Sasa taarifa ya wabunge inasema FIFA imejisalimisha kwa Trump. Yani wabunge wa Ulaya kama vile Barry Endron, Lara Walter na Nils walikosoa uamuzi wa FIFA wakisema kwamba kubadilisha sheria za kusimamishwa kwa kadi nyekundu wakati wa mashindano kunadhoofisha haki na uwazi unaotarajiwa katika michezo. Katika taarifa ya pamoja, wabunge walielezea uamuzi wa baraza linaloongoza soka la duniani wa kubadilisha sheria kuhusu kusimamishwa kwa kadi nyekundu katikati ya mashindano ni aibu na upotoshaji wa haki. Kwa mara nyingine tena, tumeona Infantino na FIFA wakijisalimisha kwa madai ya utawala wa Trump, taarifa hiyo ilisema. Wabunge hao walisema wenzao 35 hadi sasa wamesaini barua ya kutaka hatua zichukuliwe dhidi ya uamuzi huo. Wito wa kufanywa mapito ya kamati ya maadili ya FIFA, wabunge wa Ulaya wanahimiza vyama vya kitaifa vya mpira wa miguu katika nchi za EU kuhimiza kamati za maadili ya FIFA kumchunguza Infantino na kubaini kama shinikizo kutoka kwa utawala wa Trump ilichangia katika kuondoa kusimamishwa kwa Balogun. Pia walitaka uchunguzi ufanyike kuhusu uvunjifu mwingine wa kutokuwa na upande wowote wa kisiasa, ikiwa pamoja na uamuzi wa kumpa Trump tuzo ya amani ya FIFA. Wabunge hao walisema kwamba jinsi FIFA inavyoshughulikia kesi hiyo inaibua wasiwasi mkubwa kuhusu kama ushawishi wa kisiasa
unaathiri maamuzi ya ndani ya soka kimataifa. Uzuri wa michezo ni kwamba unategemea sheria zisizoegemea upande wowote na za uwazi. Wakati Infantino anaporuhusu shinikizo la kisiasa kuamua ni nani anayepaswa kucheza, hisia hii ya haki kutoka nje, walisema. FIFA imedai kwamba kuondolewa kwa kusimamishwa kwa Balogun kuliamuliwa na kamati yake ya nidhamu, ikikataa mapendekezo kwamba uamuzi huo uliathiriwa na shinikizo la nje, hasa kutoka kwa Donald Trump. Mzozo huo umeweka mkazo mpya juu ya maswali yanayozunguka kutokuwa na upande wowote wa kisiasa wa FIFA na jukumu la uongozi wake katika maamuzi makubwa ya michezo. Muda mrefu kabla ya uwezekano wa mkutano wa kombe la dunia kati ya Irani na Marekani 2026, mechi moja tayari ilikuwa imehakikisha nafasi yake katika historia ya soka. Nililizungumza jana kuhusu hili, jana au juzi niliwaeleza kuhusu hili. Nikamwambia hawa watu ni wanafiki. Hawa UEFA kuingilia kati ni wanafiki, kwa sababu vurugu za Marekani zilianza mwanzo. Yani vurugu za Marekani kwenye uamuzi wa FIFA zilianza mwanzo, hazikuanza kwenye mechi hiyo. Tayari Marekani iliisha vuruga michezo kuanzia mwanzo, kushughulika na timu zingine, kuwahoji, kuwasumbua. Irani wakakutana na kadhia kubwa, kila kitu kakutana. UEFA walikuwepo na hawakusema lolote, walinyamaza kimya, wakajifanya kama vile hapakuwa na lolote, kwa sababu lilikuwa haliwahusu wao. Ila walivyoguswa na timu yao inayotoka kwenye ukanda wao, Ubelgiji na Marekani, kuvunja hilo, wakaja juu. Hawa ni wanafiki. Haya yote matatizo wanayasababisha wao. Nilishaelezea sana kuanzia huku nyuma, UN na mambo mengine nimeelezea mara nyingi kuhusu hili swala. Jamani, Rahby Digital, haki na ukweli.